Wewe kuacha kufinya bana. So amka usome. Ah, unasoma. Unataka shule kulala. Ah. Mimi baba yangu ana connection. Mimi msome. Mimi naingia. Na mwanzo tu nimeingia KDF. So nikaenda next year begaki. Sema tu KDF na vile uko mfupi. Ah. Mimi na mimi ni shwa. Wewe ni KDF. Acha na wapande. Sasa ndio alafu tu message ya. Kama sasa ndio na wapande na sasa. Na check. Hapa. Nani akona meje kwa simu kasi hivi? Ni bazenga. Sasa iko hivi. Nataka kupanga katero. Napanga katero. Nani anataka maandani hapa hivi? Mimi bana. Sukari. Ni mbaya. Ah, chini bwana. Spige. Nani anataka? Jana anaweza tuuza. Wewe utauza? Ufunge mkebe yako. Mbili, mbili, mbili. Ile tutakula mbili. Ah, tunaweza kula sisi. Tunakula. Sasa iko hivi. Acha nipigie katero. Mwambie alete hizo maana. Sawa. Sawa. Sasa naweza rap sasa kitu. Sini mbili mbili ama moja moja. Mbili mbili ndio choice. Sawa sawa. Acha nipigie. Oya katero. Ukorie mbaya. Cheki fanya aje. Aleta za chwani, aleta mali za chwani hapo hiyo. Ah, moja, yuko moja yuko. Umetoka pizza hii ni jeo, teke teke. Kama moja yenyewe. Hapo kwa fence, mbona kwa fence? Sawa. Chichi chichi teke. Sawa. Sasa hivi, acha mimi niende. Mwisho siku mtu asiwe mkiaje. Oya. Ni mafu. Na sawa. Acha nile. Mali zimefika sasa. Sikia mzee mkiaje. Huko umetoa zana kwa sinde. Check. Hizi ni zile kubwa kubwa check. Mtandao na mzee sawa. Ai zini dada zini ah nipe moja zini nilipa bana sawa mtaka na mse sawa doitoshe ah ndadua jali doitoshe baze wacha tukae na mse moja na mse yetu bwana ah dada na mse hapana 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 hoya ni hivi mse doitoshe hivi bwana check ini yangu ni ngawa bibi wala na bibi. Unataka nini haya nipili unagwea mtiaje? Leta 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 tubana naye. Basi tuna maana. Aje. Tutaaje. Piche. Niki, acha ni acha ni bonge na katelo. Niona kaza leta tupi ya pili. Sawa? Eh. Acha ni bonge na katelo. Check. No ana pili. Nipili ya. Wewe. Na sisi dawa tu kupata mtu. Ile. Kukule. Bora bili. Tutatu. Oya, alafu mbona nasikia alifika juzi ni wa wapi bana? Ah, umo de mama. Huyo mama ndo hivi. Huyo nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Chup it! Ana kaa huko? Amekikusha, ametoka, ametoka. Okay, ameenda chote. Ara leko saa. Mjenge langu. Atelo akisema hizo mali zilikuwa tu next time. Bili, katero amesema. Amesema. Nimtaongea naye. Sikatae pesa zako. Nakataa pesa yako. Sikatae pesa yako. Haikuwa mimi mwanzo. Alinituma. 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 Magoti. Eh. Hii ni makula. Hii ni makula. Ni my class. Leta ngumu. Ndamu, jana. Ni my class. Ndamu simlaumu. Kula. Simlaumu ndamu. So kijana. Simba kama mimi. Ah, nani ngumule? Mwanza. Nani ruka? Ngoja. Nani amendezi bi. Ada ngona huyu. Hapana, alinituma. Ni huyu. Alinituma. Alikutuma. Ada niko na nara yake. Wase. Wadie. Ziyadu nituma. Shika kitu yako. Shika kitu yako. Maniruka.
Amuka wende.
enda. Tenbaki na huyu mtoto mandazi. Iwe maneno yako, itanibia. Nikwambia kitu tansamea? Ebu sema. Tansamea? Ee, enda kusamea. Wachima na naongea na bibi yako. Haki. Wachima. Umesema? Na umu refu mwausi. Mwenye kwa kitu sahi? Ee. Ah, I love you more than that.